Nikama naota ndoto niko hapo ulipo. Kitabu cha mapenzi na kusomea. Mini pofofofo nimelala na mito. Mayo, yo, kwa jina naitwa Hamisa Ahmad Makame. Jina la kazi kutafuta mbogo naitwa Chichi Boy Melody. Ebwana, 2019 kulikuwa na shamra shamra nyingi na tofauti. Nashukuru sana Zanzibar tumejivunia vitu vingi. Ila 2020, more fire, hamna kufeli. Pamoja sana Zanzibar, big up sana. 2020, simama, haina kufeli.